Uasin Gishu today, specifically in Huruma Estate here in Uasin Gishu County. The way you are looking here, where I'm standing, Sam, there are youth here who are doing their normal work, their normal routine job. These youth are more than 30 of them, Sam, but they are doing their Juakali job here, which is cooking mandazi, and they cook more than 4,000 mandazis in a day. But now the problem that has come up here is that police officers are really oppressing them, and they are coming here like each and every day to come and collect money. And you know, Sam, in Kenya, the problem of unemployment is an issue. But these youth, most of them who are learned, they have degrees, they have diplomas, but so far they don't have a job. They came together, they decided to do this, but they are now saying they are really being oppressed by police officers who are arresting them like each and every day, demanding for money. They are not taking them to court for whatsoever reason. Let me talk to this guy. As you can clearly see, Sam, he has papers fully. You have all the documentation. Pengine, ni nini hasa shida ambayo mnapitia wakati wenu mkipika mandazi? Wakati tunapika mandazi, shida tunapata ni ambapo maafisa wanapotutembelea wanatuangaisha, vichana wanakuwa worried, hata mahali penye wanasimama na mafuta yuko, unakuta kama mimi mwenye nimesimamia hawa nakuwa na wasiwasi, wanaweza ungua ama nini, kwa maana wanakuja kwa njia kama sio upinatamu. Katika hali nikiangalia maswali wananiuliza kuhusu kama karadazi, mimi nilikomplain na karatasi na watu ofisi ya Neema, nikapewa muta ya karatasi kama hii ni ya Neema. Hii ni ya registration ya kampuni yenyewe. Hii nayo ni ya account license. Yenye niko na hii ni ya health kibiashara. Nikiangalia vile vijana tunaangaishwa, naona kama wanafanya kazi inarudi chini, kwa maana wanapotutembelea hawatatoka bure. Na katika ya hali tunafika kiwango, hata sisi wenyewe kulipana inakuwa ngumu. Na vijana wako hapa zaidi ya 10 ambapo wametegemea mali hapa. Na kiwango nya tunafanya kama mandazi mnayoona hapa, hii ndio msingi yetu ya kila siku. Sasa nilikuwa naomba serikali ingilia kati kuenua vijana, sio kuja kurudisha vijana chini. Pengine wiki hii peke yake mmeshikwa mara ngapi? Kwa hii wiki nimeshikwa mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa Monday, mara ya pili ikakuwa Jumanne. Na nikiangazia kile kichambo wanaangalia, wanalalamikia karatasi, uniform. Nini kiona watu yangu wako na uniform. Kama siku ya Jumanne wanakuja mazaa, vijana wanataka kutoka. Wametoa ma uniform. Wanataka kutoka, wanasema ya kwamba wanafanya kazi illegally. Sasa nikashindwa kuelewa hapo tutajenuka namna gani kimaisha. Thank you. Yes. Thank you. Pengine, thank you. Thank you, Sam. Let me talk to this guy. You are a journalist by profession. Yes. You trained, you have a diploma. You are here trying, maybe, what are you doing here? And you have a diploma. Pengine na polisi wanawangaisha kipipi? Jinsi ambavyo mnaelewa kwamba saizi sisi vijana ndio tuna elimu, lakini kazi imekuwa adimu. Imekuwa ngumu kabisa kwa sababu nime apply kila mahali, hata hapa Citizen kila mahali, lakini kwamba sijaweza kupewa hiyo nafasi ya kuweza kupata kazi ambayo nimeisomea. Nikaona kama kijana lazima nijitume. Siwezi keti chini na kusema kwamba kwa sababu nimesomea wanahabari kwamba ni ngoje kufanya wanahabari. Siwezi jua wakati wa Mwenyezi Mungu. Niposa mimi nikaja hapa nikapewa nafasi ya kuweza kufanya kazi mahali hapa. Na kwa kweli kila ambacho kazi hii mimi inanipa kile kidogo ambacho kinaweza kunisaidia katika maisha yangu, kulipa nyumba, chakula, mahitaji tena ukiwa kijana, ndio hivyo. Lakini kwa kweli tunasumbuliwa zaidi na maafisa wa polisi. Kila mara wanakuja jioni, masaa ambayo tunafunga kazi, tunataka kutoka, ndiposa wanaingia. Na wakati wanaingia, hawakuji kutuuliza maswali kama wenzao ama binadamu wa Kenya wenzao. Wanakuja tu kutuharas, kutusanya kama kuku na kutuweka kwa gari. Kisha baadaye wanaitisha kile kiasi cha pesa ambacho ni cha juu zaidi. Pengine pesa ambayo mnatoka kwa kila mara ambapo wanakuja, wanaitisha pesa ngapi? Uitisha zaidi ya shilingi 20,000 kwenda mbele.
Sasa italingana jinsi ambavyo mkubwa atalia, tutalia mpaka tuweze kuelewana kwa kile kiwango ambacho tumeweza kupata kwa siku ndio tuweze kuapa. Kwa sababu hata hiyo pesa ambayo wanachukua sisi wenyewe inabidi mpaka mkubwa inabidi hata tunamuonea huruma kwamba sasa leo hii imechukuliwa, kesho hii imechukuliwa. Inabidi kwamba tuna hata kwenda kumuuliza kwamba yeye jamani sutupe hii, utupe hii. Hata inabidi tunalala njaa. Na pengine mmepewa receipt wakati mnaenda kupelekwa police station. Mmepewa receipt ya kuonyesha kwamba mmelipwa, mmeshikwa, mmefikishwa mahakamani. Hatujaipewa receipt yote, hatujaifikishwa mahakamani. Wakati tunachukuliwa tunahangaishwa tu hapo kwa barabara kidogo na wanatuambia mtoe kitu kidogo. Basi kwa sababu sisi inabidi kesho tuingie kazi tena tujitume, inabidi tutoe kitu kidogo basi. Asante. Nashukuru. Asante. Thank you Sam. Those are the grievances from this youth here who are trying really to ensure that they put something on the table at the end of the day, but as you can clearly hear, the police are really making them suffer and they are asking, is cooking mandazi in Uasin Gishu County a crime? But OCPD of Central Police Station, Mr. Bitok, said is looking into this issue, and those police officers who are involved in this particular thing, then they will be taken to court also, so that also they can be responsible police officers, but not going around soliciting money for their own benefit. Back to you, sir.